Mimi sina wasiwasi. Kwa jina naitwa Bakari Kahawa, muuza kahawa stendi ya zamani hapa Singida. Leo kwa kweli sina wasiwasi wowote. Fainali ya leo itakuwa fainali nyepesi. Katika fainali ambazo Simba imecheza, hii inaweza ikawa nyepesi kuliko fainali zozote, kwa sababu Simba uwezo wa kuwafunga hawa Waarabu Berkane goli 3 tunao. Haijalishi tuko kwa Mkapa, sijui tumepelekwa Amani, uwezo wa kumfunga goli 3 sisi tunao. Uchambuzi wa hasa wa kikosi chako unakionaje kuelekea? Kikosi cha Simba kwa kweli ni kizuri. Yoyote atakayeanzishwa, mimi na imani leo tunapata matokeo, kwa sababu Simba baada ya kufungwa zile goli 2 kule hawakuonyesha kwamba wao ni wanyonge. Walionyesha wanafurani, watu ambao wanajua nini watakifanya nyumbani kwao. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa, na uhakika kabisa Simba leo tunanyanyua kombe. Kwa kesho tutakuja na mambo tofauti, kesho tutaamka tofauti. Yaani ndugu mtangazaji, na kuhakikishia kesho baada ya mechi leo kuisha, na kuomba kesho uje utuoji. Ni moja kwa moja sisi kesho kuanzia leo saa 12 tunafuraha mpaka kesho. Kwa hiyo tunakukaribisha sana uje. Sisi tulikosa ubingwa 93, tulikuwa hatuna wachezaji kama kina Chaze Aua, wachezaji kama kina Ngoma. Leo tunao kina Mavambo, tunaye Budo, tuna uhakika wa kunyanyua kombe bwana. Hata iwe mvua iwe jua, uhakika wa kunyanyua kombe tunao. Hamasa kwa viongozi wetu wa serikali unaionaje? Jana rais hamasa kwa viongozi wetu wa serikali ni kubwa na ni nzuri. Kama hivi mama akasema goli milioni 30, Mheshimiwa Rais Mwinyi katoa uwanja free, watu waingie. Leo vibe litakuwepo kubwa, na tunawashukuru serikali kwa kutuunga mkono kwenye michezo. Tunawahakikishia tutawaangusha. Simba nguvu moja, tuko pamoja na serikali. Mchango wao uliotoa tunauheshimu, na tunataka tuwaheshimishe taifa kwa ujumla. Asante sana. Bwana, mimi naitwa Muhidini Hamisi. Ni mkazi wa hapa Singida. Mimi ni mnyama kabisa. Mchezo huu leo utakuwa mchezo aina gani? Kiukweli mchezo utakuwa ni mgumu. Kwa upande mmoja au mwingine mchezo utakuwa mgumu, ila sisi kama mashabiki tunaamini na tunaiamini sana timu yetu, na wachezaji wetu wako vizuri sana. Tunaamini japo hatuchezi kwa Mkapa, ila pale visiwani baba, pale Zenji, aisee, wale wa jamaa wamejichanganya, hawatoki. Goli mbili sio goli nyingi, alafu sio chache. Kutokana na experience ya wachezaji wetu, tunawaamini sana watafanya mambo makubwa na kombe litabaki. Yaani hivi Mwali huko nyumbani hatuwezi kukubali Mwali aondoke hivi. Yaani kwa namna yoyote dakika 90 tutapambana kadri ya uwezo. Unajua washabiki ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo tunaamini kutakuwa na vibe la kutosha. Kwa hiyo asilimia washaumia. Yaani wale washaumia, yaani kombe wanaliacha, wanarudi wenyewe kama wenyewe. Zanzibar kama kwa Mkapa. Yaani Zanzibar kama kwa Mkapa, alafu goli 2 sio nyingi. Kama wewe unasema goli 2 ni nyingi, wewe sio mwanaume. Wewe kesho tutaamka hapa tunazungumza mambo. Yaani hivi sio kesho. Yaani hivi game ikiisha, vibe linaanza mpaka kuna kucha. Na kesho vibe linaendelea. Yaani ni mwanzo mwisho, ubaya ubwela. Haina shida, pamoja sana. Juma Hamisi. Na wewe ni shabiki wa timu gani? Mimi shabiki wa Simba. Unahisi leo mchezo wa Simba utakuwa ni mchezo aina gani? Utakuwa mchezo mgumu, ila na imani Simba anachukua kombe. Lakini kumbuka Simba iko nyuma kwa goli mbili. Sio sababu. Naamini ubora wa timu yangu. Sawa Mechi nyingi tumefungwa tukiwa ugenini. Lakini tunapokuja nyumbani huwa tunayabadilisha matokeo, na watu wengi hilo wanashangaa. Kwa hata hili naamini litatokea hivyo, na watu wengi sana watashangaa. Tuseme kwamba ubingwa ndo tunauchukua, na watu wengi hawataamini, ila tuna imani na tunamuomba Mwenyezi Mungu. Kesho tutakuja kwenye kijiwe
tutakuwa tunazungumza mambo mazuri kwa upande wetu sisi shabiki wa Simba, ila kuna wengine najua watatukimbia na wataumia.